offer, that was a perfect pick by the team that was negotiating. Rigathi Gachagua bears the marks of the struggle. Na leo tumeweza kupewa Rigathi ambaye tumeshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tunajua sasa we have a formidable team ambaye itapeleka hii serikali mbele na itabadilisha uchumi ya hii inji. Kwanza imeonyesha hatujali tribe, hatujali mtu anatoka wapi. Mimi napongeza ndugu yangu na rafiki wetu Rigathi Gachagua. Pia nataka kumshukuru na kumpongeza ndugu wetu Profesa Kithure Kindiki. Nataka kusema yeyote yule kati ya hawa wawili wangeweza kuchukua nafasi hiyo. Lakini bahati imeweza kumwangukia Rigathi Gachagua. Mungu alituongoza na uamuzi umefanywa na Rigathi ndio atakuwa mgombea mwenza ama running mate wa mheshimiwa William Samoei Ruto. Huo uamuzi sisi tumesema tumeunga mkono